niseme kuwa ni siku ya huzuni sana kwa sababu tumepoteza an officer, PC Muhidini Sheikh, alikuwa ofisa wetu na hudumu katika kituo cha Mikindani. Na leo asubuhi tumepata habari kuwa kuna mwili ya mwanaume umepatikana hapa kwa hii kijiji Kibarani. Wakati tumekuja kuangalia, tumepata mwili ni ya mmoja wetu kama nilivyosema, na imetuhuzunisha sana. Kitu ningependa kuomba ama kuonya raia ni kuwa wasichukue sheria mkononi. 12 asubuhi. Okay, ilikuwa mwendo wa saa 12 asubuhi leo. Niangalie huko. Sawa. Ilikuwa mwendo wa saa 12 asubuhi ya leo, saa 12 nusu. Nilipigiwa simu na mzee mmoja akaniambia alikuwa anatoka kazini na akapata mtu ameuawa. So ile hatua nilichukua, nilimuuliza ni upande gani, akanielezea. Akaniambia vile alinipa direction, nikajua hapo mahali. So ndio nilikuja mpaka hapo. Nikapata ni kweli kuna mtu hapa amelala na ameuawa. So nikasema hebu acha niende ni confirm. Nikakuja hapa Changamwe ya polisi, nikaambiwa niende Kibarani. Kufika Kibarani nika confirm, nikaona maiti, nikajua ni yeye kama ni ndugu yetu. Na tunataka mapolisi wafanye uchunguzi, na tunataka tupate hakika wanyolimu wao wafuatiliwe. Wa